Mutaratara wa githomo ndugucenjia ta uria kuratanyitwo kumana na kuongerereka kwa murimu wa COVID-19. Riboti ino ikiheanwo ni Minista wa Githomo George Magoha uria ugite kurumirira gucoka thi kwa murimu uyu. Mutaratara wa githomo uguthie na mbere o ta uria wabangitwo. Magoha aritio ari kaunti-ini ya Kiambu unyabari-ini wa kigeranio gia KCSE kiria kirathie na mbere kuria ongereire ati mitaratara ya kuigana ni yarirwo ya gutigirira mbura nene iria irathie na mbere ndina thararia mihango ya igeranio. The pandemic is starting to flatten. There may be no need for now for me to summon the education stakeholders to look afresh at the timetable. So the timetable remains as we had decided earlier. Maya magithiaga na mbere mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Simon Nebukwesi ni akumithitie giko kiria kiriga kuhanika muthia-ini wa kiumia kuria arutwo a thukuru wa anake wa Nesta aria mahithukiire thukuru wa iritu wa Nesta Precious uria uri kaunti-ini ya Nakuru na maruru make makioneka kwerekerio kuri utongoria na urugamiriri wa thukuru uyu. Na hawezi kutoka hivyo kama kuna viongozi, kama kuna mwalimu mkuu, manaibu wa mwalimu mkuu na wengine katika ile shule. Yanamaanisha kwamba hiyo ni shule ambayo haitekelezi wajibu wake ambao ni kuwakuza wanafunzi wakiwa na mwelekeo mzuri, wakiwa na nia njema katika jamii na wakiwa wanazingatia maadili katika jamii yetu. Na mugaru na uria aciari a arutwo acio marathitwo gwetha cikaro nja wa thukuru, na Bukwesi ni ahithukitie ati imwana ici ni cigwitikirio guikara thukuru-ini uyu rungu rwa ugitiri munene riri uthuthuria uthiete na mbere na gutafanio. Kila mmoja wao aliyehusika aangaliwe sawasawa, na ikiwa itafahamika kwamba walijihusisha na mambo ya uhaini, basi kama ilivyosemekana, kama ilivyo wasilishwa, hawatapata zile stakabadhi ambazo tunaziita certificate of good conduct hadi wakati ambapo watajirekebisha tabia na ihakikishwe kwamba wamejirekebisha, ndipo waweze kupata. Ona kuri uguo na Bukwesi hamwe na county commissioner wa Nakuru Erastus Boy maugite imwana ici ni cietikirite mahitia macio na kuhoya urekeri. We correct those who make mistakes as long as they are willing to be corrected, they are remorseful and they get back on the right path. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.